Turejelee ngazi za elimu ambapo msichana ambaye aliongoza katika shule yake wakati wa mtihani wa mwaka jana wa KCPE hatimaye atajiunga na shule ya wasichana ya Ngia ambayo pia ni ya kitaifa kufuatia kuingilia kati kwa maafisa wa serikali. Gloria Thiambo Owino, mwanafunzi wa zamani katika shule ya msingi ya Nyalgunga kaskazini ya Alego, alishangiliwa kwa furaha pamoja na wazazi wake walipoenda katika shule ya wasichana ya Ngia na pamoja na naibu kamishna wa kaunti hiyo Robert Ngetich na maafisa wa elimu. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Siaya Morris Saka na mkuu wa shule hiyo Helen Juma waliambia vyombo vya habari kuwa shule hiyo iko tayari kumpa nafasi na tayari wameshawasilisha ombi kwa Wizara ya Elimu. We have placed a request to Ngia Girls following consultations with various stakeholders and the girl is going to be placed. I want to believe everything put in place. Ngia girls will absorb this girl so that she can continue her education here in Form 1 and maybe up to Form 4. We hope that this will be sorted out within the shortest time to see that the girl has been placed and be able to continue with her studies. Tulikuwa na changamoto kidogo. Sasa hata mtoto hakuwa na furaha. Ndio alisema ya kwamba baba nikiwa naangalia hizi mavazi yenye inatajika twende tununue ni ya boys, sasa tutafanyaje? Na hata baada ya kugeuziwa hiyo calling letter nipate calling letter ya Ngia bado tuna changamoto ya kukosa karo ya shule.